Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu, ikiwa ni saa 9 majira Afrika ya Kati, saa 10 majira Afrika Mashariki, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Na unasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Big up sana kwa wote ambao wako wanatusikiliza hapa, na maanisha wale wote ambao wamekwisha kujiunga na Baraka1 TV membership. Hapa unajua kuna zile harakati ambazo unaweza kufanya ili uweze kujiunga na membership za Baraka1 TV. So hili ni kwa ajili ya kuendeleza kuisupport Baraka1 TV ukiwa uko sehemu zote zile duniani. Lakini kabla ya hivyo, kwanza kumbuka tu tulisema kwamba tutazungumzia kuhusiana na matukio ya kijana wa Yoweri Museveni, Kainerugaba anaitwa hivyo, Muhoozi Kainerugaba, kuanza kurukwa na akili, kuanza kupandwa na ukichaa. Sio mara ya kwanza Muhoozi kuzungumza mambo ya kipumbavu. Ashawahi kuzungumza kwamba serikali ya jeshi la Uganda UPDF wanaweza kuiteka Kenya, Nairobi, ndani ya masaa mawili. Ashawahi kuzungumza kwamba UPDF ina uwezo mkubwa kushinda majeshi yote ya Afrika Mashariki. Yaani ashaongea vitu vingi sana. Sasa najiuliza kwamba huyu ndo aje apewe uongozi wa Uganda. Uganda inakwenda kugawanyika kiukweli, kwa sababu huyu jamaa hakuna anayemkubali Uganda. Kwanza wanaendesha Uganda kiukatili, kiudictator. Washaua Waganda wengi wasiokuwa na hatia. Masikini wengi Waganda wanakufa kwa ajili ya mikono ya huyu mwenda wazimu ambaye hajielewi. So na swala jingine pia tutazungumzia kuhusiana na Rwanda. Rwanda kumefanyika vitu vya kigaidi, huku magaidi wa M23 kupitia RDF ambao wako wanakuja kufa Kongo. Wajane ni wengi Rwanda, wanalalamika. Rwanda wajane wanalalamika. Na kitu kingine ambacho ni kubwa zaidi, kutarajiwa kuondoka kwa magaidi wa M23. Kuna kikao kilifanyika Rwanda, huku makamanda wa jeshi ya Rwanda wakina James Kabarebe na wengine wakikutana ndani ya mkutano huo na kuzungumzia mustakabali wa jinsi nchi iko inaendelea. Na ilikuwa ni Jumamosi, nafikiri. Jumamosi kilikuwa ni kikao kimoja cha siri, lakini habari zinasema kwamba ndani ya kikao hicho Corneille Nangaa pia alikuwa ndani. Tunajua kwamba Rwanda iko na sanctions za Umoja wa Ulaya, iko na sanctions za Marekani. Makampuni makubwa ya Marekani yamefunga milango Rwanda, na hivyo vikwazo hivyo vinapelekea Rwanda kuhangaika. Na rais wa Rwanda akaambia kwamba wenye Rwanda tufunge mikanda. Sasa mambo yanaenda kwa magumu. Katika mkutano huo Nangaa alikiona cha mtambakuni. So hiyo pia tutagusia. Tutagusia hilo ili tuweze kupata picture sahihi ya nini ambacho kinaenda. Je, Rwanda inakwenda kumwangusha Nangaa, inakwenda kumwacha Nangaa? Ndio wale ambao iko inaenda kutokea siku za hapa karibuni. So karibuni sana ndugu zangu, jamaa na marafiki. Na kidogo tu tutazungumzia maandamano ya Australia. Kuna watu wameweza kuandamana Australia. Ilikuwa ni jambo la maana sana kuweza kufanya hivyo. Na kwa wale ambao wako ndani ya membership za Baraka1 TV, namuona Jacqueline Rukevia ni member wa Baraka1 TV kupitia Baraka1 TV ya YouTube, ameweza kuingia ndani ya membership. Kuna Andre wa Tuna, kuna Ebengo Bernard, kuna JR Sharif, kuna Salvador Idi, Mapendo Elias, niko na ndugu yangu hapa Alenga Isobe, Ramix BFA, Hussein Matambo, Alex Jean Pierre, na pia dada yetu Elizabeth Mawazo. Hawa wameweza kujiunga na membership ya Baraka1 TV. Kama pia unataka kuweza kujiunga na membership ya Baraka1 TV, tafadhali ingia tu kwa YouTube na utaona sehemu ambako kuko membership, na unaingia moja kwa moja pale, itakurahisishia ili kuweza kuisupport B1 TV. Na kuna aina mbalimbali za membership ambazo nyinyi mnakuwa mnatusupport sisi ili tuweze kusonga mbele na kuwa na waleteni matangazo kama hivi jinsi mko mnayapata kila
kila kukicha. Pia namuona mzee wa state ya Maine ikiwa USA, ndugu yangu Bio Kilamba Mawe pia yuko USA kwa kazi kubwa ambayo unafanya, big up sana bro. Namuona pia ndugu yangu wa nguvu Butoto maarufu kama Mishak, Tedone kutoka Michigan. Ndugu yetu tayari yeye amesha kuchangia ya miezi 3. Big up sana bro. Kwa membership ya Baraka One TV miezi yake 3 tayari. So namuona pia Jacques Bahati kutoka Colombia, Missouri, USA. Ndugu yetu Bio Kilamba Mawe yuko Rapids. Yo pia Asani Ramadhan, Mashaka Yamba, Ankis Kandeze, Asimu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papiro Jabo Afrika Kusini, na wengi Daletesia, Dafeza UK. So big up sana ndugu zangu kwa kutusupport Baraka One TV. Na Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea kama tunavyojua. Operation hii lengo lake ni kuweza kukusanya kadiri tunavyoweza ili twende tuwasaidie ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Na pia usikose kujiunga na Baraka One TV channel 2 ili uweze kupata matukio mbalimbali ambayo yako nazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze na hili swala la Muhoozi, hapana. La wajani Rwanda kulia, hapana. Tuanze swala la Canada, la Australia kuweza kufanya maandamano. Australia kuna wakongomani ambao wanaishi kule wameweza kuonyesha umahiri wao kwa kuandamana na kuweza kuiambia dunia hali ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuonyesha hasira zao, huku mamilioni ya watu, maelfu ya watu wakiwa wamepoteza maisha kutokana na vita ambayo Rwanda imeweza kutuletea, na hivyo wananchi kuendelea kuteseka. Sasa maandamano hayo yanaweza ni moja kati ya yale maandamano ambayo yako yanafanyika kila kukicha kwa lengo la kutaka kuimarisha na kuonyesha jamii ya kimataifa kwamba mambo ambayo yako yanafanyika Kongo kiukweli hayakubaliki na yanatia hasara kubwa wa Kongomani, na hivyo Kongomani wamechoka na wanataka Umoja wa Mataifa uweze kuingilia kati, licha kwamba mambo mbalimbali yamefanyika ya Umoja wa Mataifa kuingilia kati, lakini bado suluhisho kamili halijaweza kutokea. Il a donné toutes sortes des animaux aquatiques et poissons. Dans le sous-sol, il a mis toutes sortes de richesses, des minéraux. Et dans nos forêts, il a mis toutes sortes des animaux sauvages. Mais nos voisins ont toujours envie de notre pays. Nous n'avons pas besoin de devenir Rwandais ou Burundais ou Zambiens, Angolais, Ougandais, Africains. Nous sommes fiers d'être Congolais. Notre pays, on ne se laissera jamais faire. Nous allons éduquer nos enfants. Nous allons leur montrer que le Congo est indivisible. Donc, débalkaniser notre pays, on n'acceptera jamais ça. Nous sommes là pour défendre nos droits, car nous avons droit à la vie. Pourquoi les multinationales peuvent continuer à supporter Kagame et tous les bandes criminels qui nous pillent et nous massacrent? Ils pillent nos minéraux, ils pillent nos hommes, ils violent nos mamans, ils pillent nos richesses. On ne peut pas se laisser faire comme ça. Nous tous, nous sommes unis. Déjà de toutes les provinces, nous sommes venus loin, en Australie du Sud. Stop genocide! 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 Stop killing! Stop killing! Stop killing! Stop killing! Stop raping! Stop raping! Stop raping! Stop raping! Why they can continue to kill our people?
baada ya maandamano hayo, tuzungumzie hili swala la kikao ambacho kilifanyika siku ya Jumamosi kama sikosei, kati ya James Kabarebe, makamanda wengine wa RDF. Nazungumzia wale ambao wako wanaongoza hii operation ya kuingia Kongo. Unajua kwamba operation ya kuvamia Kongo inaongozwa na James Kabarebe. Mipango yote iko mikono ya James Kabarebe, na ndio kama unakuta ile sanction ambao walipewa wakina James Kabarebe, wakina Lawrence Kanyuka na wengine, kwa sababu Umoja wa Mataifa umekuja kubaini pamoja na Marekani kupitia vyanzo vya upelelezi, ni James Kabarebe ndiye iko naongoza hii operation. Sasa kulifanyika kikao majenerali 5, na ndani ya kikao hicho pia Corneille Nangaa alikuwa ndani. Rwanda inasema kwamba haiwezi kuendelea kupata matatizo kutoka kwa Umoja wa Mataifa, na hawezi kupingana na Umoja wa Mataifa, hawezi kupingana na Marekani, na hawezi kupingana pia na Umoja wa Ulaya. Sasa itabidi Rwanda iweze kuondoa vikosi vyake. Hii ni habari njema sana kwa Komanda. Na ndio maana kama unakumbuka, baada ya M23 kutangaza kwamba watajiretire Mwalikale, sawa, watajiretire Mwalikale, Rwanda ilikimbilia na kusema kwamba inapongeza sana ile hatua ya M23 kujiondoa Mwalikale, ili kuweza kupisha suluhisho la amani liweze kutafutwa. Ilikuwa ni njia ya kujikosha, njia ya kujisafisha, ili ionekane kwamba kweli Rwanda iko ina support kutafuta usuluhisho na kutafuta maelewano na kutafuta amani ya kudumu ndani ya ukanda wa maziwa makuu pia na ukanda wa Afrika ya Mashariki. Sasa katika kikao hicho James Kabarebe waliweza kuamua kwamba sisi RDF tutaondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kuondoka kwetu kama M23, sasa wewe bwana AFC, Alliance PF Congo, utafanya vipi? Nangaa anasema no, sisi unaona tuko na forme watu deja mkijeshi. Kama ulikuwa unamsikia Nangaa sasa iko nakuya mara mingi sana, iko na assisitiza juu mjiunge na movement, mjiunge na movement. Alikuwa anajua kwamba ile kuiza watu wajiunge na movement, akafanya reference na wakati ya mzee Laurent Desire Kabila. Unaona wakati ya mzee sasa mzee kuna kuja anambia ingieni jeshini, ingizeni watoto katika jeshi, hawa ni wageni watapita. Sasa naye akawa na ile picture kwamba ingieni movement, hawa bataondoka, ba M23 wataenda, Messi tutabaki. Ndio ile picha yenye alikuwa iko nayo. Sasa wakamuuliza, "Ewan, si tunatoka, utajikomporte ae?" Yaseme no, hapana, unaona tuko deja na forme watu biko ku Rumangabo, biko mkaa kule biko na banakuwa forme, donc tuko na maelema ya kutosha. Wakamwambia hapana, sisi wakati tutaondoka RDF, afu wewe ubakie, ile haita make sense. Umoja wa Mataifa utaendelea kusema tu kwamba si bado tuko tunapambana mle ndani. Donc wakati sisi tunaondoka, na wewe pia utalazimika kuondoka. Ndio pia utalazimika kufanya nini? Kuondoka. Kwa hiyo hapa Nangaa kichwa kinamuuma. Unaona? Nangaa kichwa kinamuuma, anajiuliza afanye. Ukiangalia ile foto yenye hii foto hapa ya hapo ni kwenye kambi zao za mafunzo. So kama Nangaa na kidogo afya yake inazorota hivi. Iko naonyesha tabasamu, lakini kama haiko Nangaa, unaelewa? Sasa iko na deception ndani yake. Anaona kwamba iko trahi na Paul Kagame, wakati yeye alienda ingia mkope yenye haiko yake. So kwenye kulikuwa kreye M23 Joseph Kabila na Kagame na Museveni, yeye Nangaa kukua. Bwana mpatia chapeau kubwa yenye inamshinda. Leo Nangaa anataka kubakia hivi ewani. Ushelewa? Kwa hiyo hii ni habari njema sana kwa Kongomani. Watu wengi walikuwa hawawezi kujua hii na hawawezi kukuletea hizi taarifa. So taarifa hizi endapo zitafanywa kazi kiuhalisia na kiukweli kabisa,
Nangaa hana siku nyingi anakwenda kuanguka. Na watoto wa Goma, Bukavu na sehemu zingine zote ambazo ziko mikono ya Alliance Fleuve Congo, tofauti na mashambulizi ambayo waza wako wanazidi kuyafanya. M23 wakubali wakatae RDF wako wanaondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya mambo yalikuwa yamekwisha kupangwa zamani, yashazungumzika zamani, yashamalizika zamani, wao waweze kuondoka. Kwa hiyo situation ya Corneille Nangaa sasa hivi iko ngumu sana. Nangaa katikati ya maji mazito, Nangaa katikati ya moto, Nangaa mguu ndani mguu nje, hajui akimbilie wapi. Kichwa cha Nangaa kinatafutika na Paul Kagame. Unaona? Kwa maana hiyo Kagame yuko anatafuta kichwa cha nani? Cha Corneille Nangaa. Muda si mrefu Nangaa mtasikia anapotea. Sababu endapo atatia makanga nguvu ya kusema yeye ataendelea kubakia na RDF ishatoka, nini kitafuata? Atakuwa eliminisa makanika. Ile ndio itafanyika tu ile pale. Kwa hiyo Nangaa sasa hivi ipo kwenye wakati mgumu. Kitu kingine ni nini? Kitu kingine ni kwamba Rwanda huko wanawake wa Rwanda wanalalamika. Wa Rwanda wanalia waume zao wanafia Kongo. Wajane Rwanda wanakuwa wengi. Hivi mnajua kwamba jeshi la Rwanda karibia 10,000, sio karibia, zaidi ya 10,000 na wamepoteza maisha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. That's true. More than 10,000 ya soldiers wa RDF wamepotelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sio kupotea, wamepoteza maisha. Na sio kupoteza maisha tu, wamepoteza kila kitu. Na sio kila kitu tu, mpaka nafsi zao pia zimeenda kwa shetani. Kwa sababu Biblia inaweka clear, alaniwe mtu yote ambaye anavuka mipaka ya jirani yake. Sasa Rwanda watu wanalalamika, wanawake wanalalamika waume zao wamekuja huko wamepotea, hawarudi majumbani kwao. Kule serikali ya Rwanda iko inaficha ya mambo. Yaani mambo ni magumu kiasi kwamba Kagame amekwisha kuchukiwa na asilimia kubwa ya Wanyarwanda. Ile sasa uzuri wa Wanyarwanda wao, hata kama wachukie wataongelea wapi? Hata kama mtu akasiriki avimbane wewe ataongelea wapi? Sie kwetu tu kwetu na huu. Ukichukia Fachi utasimama tu barabara kesho unaandamana. Fachi dégagez na wanakuona tu unapita huyo ujue na kupiga, unafanya setting yako, ukimaliza unarudia kwako ugali na maragi, ugali na sombe unalala. Sasa Rwanda utafanya hivyo wapi? Hakuna. Kwa hiyo wenye Rwanda wanateseka sana, wanalaani vitendo ambavyo viko vinafanyika vya watoto wao kuchukuliwa kule kuja kuletwa jeshini kisha wanapotea pasipo kujulikana. Dezi, hauje kama bazungu hapa Kigali bari bafukuza watu walikuwa wanatumika tulikuwa tunasaidiwa na Amerika. Bazungu barishaenda juu barisimamisha kazi na Waberge bari bafukuza. Bamingi bote wanaona nchi ya Rwanda inataka kuwa na insecurity ndani, banakimbia. Makazi mingi barisimamisha juu ya embargo baritukamatia juu ya kuleta fujo mu Kongo. Sasa bari bote njo barikuwa banatupa kazi, njo barikuwa banalipa mishahara ya watu. Hivi bya mingi bitakufa, bitasimama, tutahangaika. Machakura rishapanda, kupata mchere mfuko wenye ulikuwa 35,000 hivi unafika ku 42,000. Mafuta kabido ka 5 litre kiko ku 15,000. Vitu vilipanda mubaya, vilipanda kabisa. Tena msione kama hamuna amani Mkongo, na hapa hakuna, juu tuko na boga, na mwenye alikuwa na franga hapendi kutoa. Bote barishatia kumaposha, wapendi kutoa, wanasema kesho wajue kama bitakuwa na munagani. Ndio maana krize sasa inaendelea, mahoteli hakuna batu benye biko banakuya kuvizite Kigali, hakuna nini. Maraba na sisi tunateseka kabisa, haiko nyipeke. Kila kitu yote Mungu ndio anajua mwanzo na mwisho, ni kuchunga tu. Tunaangalia video ya wapolitisia kama itaisha na mwana gani.
Vrema maisha ya Goma naonaka kila siku kumutandao, namuna hakuna banki zinatumika, namuna hakuna hakuna chakula kinatoka mu village juu ya walikuwa na vita. Shida muko naye kabisa, tunawaombea kila siku Mungu awasaidie biishe tupate maisha mzuri. Sasa wewe je, nini ufanyake kazi ya kastelite watu biko banaileta hapa Kigali kutoka Rubaya? Iko mashetere hapa Kigali wanatoka Rubaya banabileta Kigali, tena waisha kuwa bamingi bakongomani kubileta, wanasema wanapata faida. Unaona bwana, hiyo ndo hali ambayo iko inaendelea Rwanda kwa sasa hivi. Unaona, yaani mtu asikudanganye kwamba ukafikiria ki Rwanda wao wako vizuri, Rwanda wanafurahia maisha, Rwanda wanaenjoy. No, shida iko mpaka kukinyu, mpaka kumeno. Shida ya Wanyarwanda iko ni ile tu, hawana pa kusema, hawana pa kugusia, hawana pa kukimbilia, lakini shida inawapanda mpaka kwa hali ya mwisho. Na ndio maana huko nakuta kwamba sasa hivi vijana wengi wa Kinyarwanda wanashindwa kujisajili jeshini, sababu wote ambao wako naingia jeshini wako wanatumwa Kongo, au unaambiwa mnaenda mission. Mission yenyewe ni wapi? Ni kuja Kongo. Mwisho siku wanakuja mission na hawatarudia. Na hata hao ambao huko unaona M23 sio wengi kwa sasa hivi. Jinsi waliingia Goma, waliingia polisi ya 10,000. Jinsi waliingia Bukavu hapa nako, waliingia zaidi ya 7,000. Ushelewa? Lakini jinsi wako naenda wanaisha ni hatari. Sisi Msidi Kivu wako wanapigwa, kila ukijaribu kwenda hivi wanapigwa. Kila ukijaribu kwenda hivi wanapigwa. Donki wanaisha kiasi kwamba serikali ya Rwanda inapata hasara kubwa ya kupoteza vijana na wajane ndio wanabakia Rwanda. Kwa hiyo kama una wasiweze shauri kwa Mkongomani kama kuoa uende uwe Rwanda, sababu kwenda kuoa Mnyarwanda pia ni kujiletea matatizo mengine. Ushelewa? Ya hiyo ifutwe, tunaambiana hivyo. Kwenda kuoa Rwanda ni kujiletea matatizo mengine kwa ajili ya taifa letu, wakati tunatakiwa kuweza kusimama juu ya kuweza kutetea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa ndugu zangu, tukiachana na hilo swala, tuzungumzie swala la mtoto wa Yoweri Museveni. Huyu bwana anaitwa Muhoozi Kainerugaba. Muhoozi Kainerugaba amekuwa ni kijana ambaye licha ya sharubu kuwa nyingi na kuwa na manyoa kila sehemu, lakini kama kichwa chake kidogo hakiko fixed vizuri. Ukiangalia tweets zake ambazo iko na tweet kwa mtandao wa X, mpaka ziko zinatia hasira, lakini niko nasikitika kuona kwamba serikali ya Kongo haiko inachukua reaction yoyote kwa mambo kama haya. Sababu haiwezekani chief in charge of another country army kuanza kutoa malangaji zenye ziko za menase dhidi ya nchi nyingine. Mimi autorite Kongole wanakaa kimya tu. Alianza kusema kwamba wataingia Bunia. Anaambia FRDC iweze kuweka silaha chini na wajisalimishe. Alitoa kama siku 2 siku 3 hivi, ikapita. Akaja katoa ingine kwamba anataka mkamate Lieutenant General Luboya Kashama. Johnny wa Ituri, gavana. Akamwambia anatia avis de recherche. Anafanya Luboya Kashama kuwa most wanted before mkamate. Ikapita. Anasema tena ndani ya siku kadhaa jeshi lake litaingia Kisangani. Endapo M23 inachelewa hivi, kama inazubazuba kuingia Kisangani, yeye ataingia Kisangani kwa oda ya babake Yoweri Museveni. Hizi zote iko naongea, serikali ya DRC iko kimya. Ana tweet mara nyingi, anazalilisha jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anazalilisha FRDC. Lakini kitu moja ambacho mimi niko na mbijuna, mimi pia niko namjibia kwa tweet. Akitweet naangalia na mimi namwandikia.
Niko namwambia hivi, wewe usishindwe huko unatia maneno mingi sana. Kama unataka kuja kukamata Kisangani, kukamata Ituri, kukamata wapi, go ahead, nje kwa wazi. Lakini usitume hizo mbwa zako. Wewe mwenye mbwa mwenyewe ndio uje. Usije kuisha Waganda bure bure. Hapana. Wewe mwenyewe ndio uje kwenye ile command ukamate silaha uingie front. So unasema kwamba wewe ni kamanda mpiganaji mzuri. Unajua kupigana vita? Njoo ingie. Mimi nitaka umpitisha acha pigana vita gani? Huyu jamaa. Eske vita ya Idi Amin alipiganaga? Si wazi. Watu ambao washasema kiashaua watu zaidi ya 30,000. Ni watu gani? Ni Waganda ambao wako wana manifeste Uganda. Wakati ya manifestation hivi, ndio wanakamata vijana pale eti wanabeba ni wanaenda wanawaua. Wale ndio yeye ashaua. Lakini aseme hivi front vita, risasi kwa risasi. Si wazi kama kupigana. Amuulize angalau hata James Kabarebe. Amuulize James Kabarebe juu Kabarebe alikuwa muunanimu mu vita ya AFDL. Angalau hata yeye aliona gisi vita iko nafanyika. Ushelewa? Kwa hiyo ndugu zangu, huyu ukiana iko anaikosesha amani DRC. Ningeomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwanza, licha ya yote ambayo tunazungumza, bado kuko mutualization force between UPDF na FARDC. Wako wanafanya kazi ya pamoja ya kuwapiga Codeco, ya kuwapiga ADF. Na vile vile UPDF tena iko inasaidia M23. Na serikali hii yote inajua. Sasa hivi unajiuliza serikali tuko tunawaza nini? Siku zote tunasema kwamba Uganda sio mwenzetu, Uganda naye ni adui yetu. Tuko na maadui wakubwa wawili, Rwanda na Uganda. Na watatu ni Kenya. Lakini zaidi sana Rwanda na Uganda, hawa ni maadui zetu wakubwa. Hawa wanasumbua sana taifa letu. Sio watu wa sisi kukaa nao tunawachekea, haiwezekani. Ona mpaka mtoto wa Museveni anafikia tu ya kuwa anaizalisha serikali nzima. Sasa unafikiria huyu akichukua madaraka Uganda itakuwaje? Lakini ajue tu kwamba tunasubiria tuone kama atachukua madaraka ya babake, kisha ndo aanze venye iko na atafanya. Atafanya hata miezi ngapi yuko madarakani huyo? Siwazi kama atafanya miezi ama miaka 5 yuko madarakani. Uganda itakwenda kugawanyika. Uganda itarudia na yenyewe sasa kuanza kupigana wao kwa wao, sababu ya utawala mbovu ambao huyu jamaa Kainerugaba atawaletea watoto wa Uganda. Kwa hiyo Waganda nyinyi ni ndugu zetu, lakini uongozi wenu uko nawapeleka kubaya. Mko na viongozi wabaya sana ambao wanachangia kwa asilimia kubwa kuweza kuvuruga usalama nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na si kama Wakongomani wazalendo hatutakubali kuona kwamba nchi yetu iko inavamiwa na majirani zetu, na wako wanatuzungumzia vibaya, wako wanatulia watu wetu, wanatuporea mali zetu, wanafanya sisi tuzidi kurudi nyuma kimaendeleo. Wao huko wako wanajenga mabarabara, nyie mko mnaendelea, mko mnafanya mambo makubwa, lakini sisi tuko pale pale. Na ile kidogo nilikuwa nayo bado inapotea, tunazidi kurudi nyuma na nyie mko mnasonga mbele. So hiyo hatutakubali. Kila Mkongomani atasimama na kutetea haki yake na kutetea taifa lake. Ushelewa? Kwa hiyo hapa utakuwa kwanza hakuna ujamaa, hakuna ukaribu, maana kila jambo lina mwanzo na mwisho wake. Utaifa mbele. Masuala kwamba tunajuana ni marafiki hivi, utaifa kwanza mbele. Kila mtu ana nchi yake. So hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Tunashukuru sana kwa wote ambao mko mnazidi kuwa pamoja na sisi. Na kwa safari hii tuseme tu kwamba big up kwa nyinyi wote kutoka Australia, Canada, USA, Europe, South Africa, Congo,
nzima East Africa na Central Africa kuendelea kuisupport Baraka1 TV. Tukutane majira ya saa 12 kwenye mitazamo mbalimbali ambayo huko unasikiliza kutoka kwa wasikilizaji wetu wa Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Nafikiri ni jambo la maana sana kama tutakutana hiyo majira ya saa 12. Kama sisi niko na zungumza mara mingi kwamba jamani, leteni mitazamo yenye kuwa na tija, yenye kujenga, ili kuweza kusaidia jamii ya Wakongomani kuweza kufikiria upya na kuweza kuwa na upeo mkubwa wa mawazo. Chao chao, tutana majira ya saa 12.